wachezaji ni washukuru mmecheza vizuri sana. Hakika mmeonyesha mpira. Kama tukiendelea hivi basi tutakuwa na timu nzuri. Risala yenu mimi naomba niipokee. Niipokee, nitaifanyia kazi na nitawapa majibu. Wakati mnaanza ile mashindano mengine, wakati mnakutana na vilabu vyote, na mimi nitakuja, nitashauri na pale ambapo naweza kusaidia tutasaidiana kuhakikisha tunaendelea kunyanyua michezo yetu ndani ya wilaya yetu. Nawashukuruni sana kwa jinsi mlivyojitokeza, kwa jinsi mlivyocheza, mmecheza mchezo mzuri, kila mmoja anatamani kushinda, lakini haikuwa bahati yako au haikuwa bahati ya mwingine. Nawashukuruni sana sana sana. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanikisha kutukutanisha kwa siku ya leo na pia kwa kuweza kupata ushindi. Nashukuru tumepata ushindi, ingawa mshindano tumecheza wote vizuri, timu zote zilikuwa nzuri, lakini ingawa sisi tumeonekana wazuri ingawa tumeshinda kwa matuta. Nipende pia kuwapongeza uongozi wa Modifa na mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli kwa kuandaa mashindano haya. Ningependa pia mashindano haya yawe endelevu ambayo yanaepusha vitendo vyovu kwa vijana. Inasikitisha kwa wilaya mzima kama hii, wilaya tena mjini hapa, mwalimu wa mpira niko mmoja. Na ndio maana mambo mengi hapa tunachukulia kama nini, lakini yale kuna vitu tunakosa. Watu binafsi kwangu wenye uwezo kidogo na wale wenye uwezo mkubwa kujitolea, wajitolee. Unaweza kuweka hata mbuzi hapa, kuku, watu wakagombani kama mikoa mingine wanavyofanya. Sio lazima uweke zawadi kubwa. Vijana wapo sana. Wengi, yani wewe vijana Monduli kuna vijana wengi sana. Kwa hiyo wao motisha yao ni vitu vidogo vidogo tu. Unaweza kusema tugombanie mbuzi, tugombanie nini? Inawezekana hiyo kafanyika na tukawa na vipaji vizuri. Nashukuru kwa matokeo ambayo tumepata. Kikweli zilikuwa timu 8 lakini sisi tumefanikiwa kuwa kufika finali na Monduli Shooting. Ndio hivyo tumepoteza kwa mikojo ya penalty. Nashukuru kwa matokeo pia tuliyopata. Wakati mwingine tena yawe endelevu kwa sababu tunahisi vipaji Monduli vipo, lakini mshasu kama hakuna majukwaa ambayo tunaweza kuyaona basi unazidi kupotea. Lakini kingine tunatamani kuona hata walau viwanja hivi vinatengenezwa. Vipaji vinaweza kukawa hivi kwa sababu miundombinu ni mibovu basi matozi pia tukaviona. Ulikuwa umelala kweli, lakini sio sana, mimi sisemi sana. Kwa sababu tuna sisi baadhi ya timu za Monduli zinashiriki mashindano mengine sehemu nyingine ambao zipo ndani ya mkoa wa Arusha. Majina yanaitwa Lusinde Yusufu, ni mwenyekiti wa chama cha mpira cha wilaya ya Monduli Modifa. Mashindano ya Monduli Cup yalianza tarehe 7 mwezi wa pili na hitimisho leo siku ya tarehe 10 siku ya Jumapili hapa hapa uwanja wa Bomani Monduli. Mwandaji wa mashindano haya alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ndugu wetu Isaac, na kama ulivyoona zawadi zote amenunua yeye. Na malengo ya wilaya yetu kwa kweli ni kuendeleza vipaji kwa vijana wetu ambao wapo kwenye wilaya Monduli, kwa sababu hizi burudani walizikosa muda mrefu. Sisi tumeingia tu ni bado wapya, lakini tunajitahidi sana kurudisha ile hali ya vijana wetu wa wilaya Monduli kwa ajili ya kuhamasisha michezo kwenye wilaya yetu. Baada ya mashindano haya kuna mashindano mengine ambayo mheshimiwa kama ulivyosikia amesema, ametamka mwenyewe kwamba anayarudia tena haya mashindano. Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo amesema atatuita tuje tukae kwa pamoja tujadiliane, kwa sababu ameona vitu vyote alivyovitoa ndio vilivyotoka hapa. Kwa hiyo amehamasika na hilo na ameahidi kurudia haya mashindano tena, finali yake iwe siku ya Pasaka mwezi wa 4. Lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli kwa kuwa mgeni rasmi katika siku ya leo na kwa kile ambacho tukiahidi kwamba baada ya mashindano haya ni mashindano yanaanza ligi nyingine ambayo inafanana na hii. Kwa hiyo ni jambo la kuigwa, la kuungwa mkono, lakini tunaamini pia mashindano haya ni chachu.